بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، نجلي تفسير سورة الحاقة نتسمام كتيكا آية يكمنا نه نيكمنا تانو لكن تكيرودي تينا كدوغو نيوما كونزيكم نتاتو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة اتبوليزوا براغومو بوليزوا موجته وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة بوليزوه وكلسروين كواريب كدمر كل كيتو أرضي نمليمة حملت بتبيبوا وزيتوت ومليمة بس يتبيب ووتي نارضي ياكي ووتي جو يبانديشو يمبكا وابي الله وحده وعلم كوفي كان بينقوني جو هلافو لكاجر كفونجو كفروقو كفروقو فروقو نكفونجو ومبيقو موجتو فدكتا دكة واحدة. تمشي لزي هايا لكن ساسا يتبولتو كذا ينبهيلي فا باسي يومئذ سكوهيو وقعت الواقعة يتكوى تكيو لمشا تكيا. نتمسيما هابا ينونجزا جينا جينجيني لما جينا بالنبالي نكيدا جينا لتمانا ياكي يهيلي سيكو تكوفو إيو سيكو عظيمو سيكو يمريبوكو كلا كيتو سيكو يكماليزيكا كو دونيا كو نينو الحاقة يتتوكزي يتحقق نهيني حق من ربنا وهو الحق نهيني الحاقة على فخيزي قارعة migongo na midundo na mipigo kila aina. Na sasa hivi nakuja fa yaumaidhi siku hiyo itakuwa waqati alwaqi'a. Jina la tatu alhaqa alqari'a, na sasa hivi la tatu alwaqi'a. Basi siku hiyo ndio itakuwa limetokezea limeshakuwa hiyo alwaqi'a. Fa yaumaidhi waqati alwaqi'a, siku hiyo itakuwa waqi'a imeshakuwa yaumaidhi. Kwa maana yauma إذ سيكو أمبايو سيكو غاني إذا نفخ في الصور كيو بوليزو برقوم سيكو غاني سيكو موانزو قيامة هيو باسي فا باسي يوم إذ يوم نا إذ وكاتي أمباو كمبوكا لتكبوتو كزيا جامبو هيدي ونرودي فا إذا نفخ في الصور ندو هيو فا يوم إذ لكن تنصوما فا يوم إذ وقعت الواقع متو كزيا جامبو هيدو. Yani kwa jambo ambalo liko duniani tunaona namna gani uzito wa milima na majabali, antum ashaddu khalqan am as-samaa. Hapo nakuja kwenye jambo jingine, nyinyi mmeumbika kwa maumbile makubwa au mbingu? Hiyo ardhi tazameni kubwa yake kefu mbingu. Basi sasa baada kuelezea fa yaumaidhi waqa'ati alwaqi'a, tukio lishatokea kwa mambo mnayojua. Sasa yale mambo msiyojua ila kidogo tu ndio inakuja aya ya 16, wanshaqqat as-samaa'u fahiya yawma'idhin wahiya. Wanshaqqat as-samaa'u, na mbingu itapasuka. Inshaqqat itapasuka wenyewe, fahiya basi utaiona, fa basi hiya utaiona yawma'idhin siku hiyo. Ndio tukasema kwamba yawma'idhin zinafuatana nne pamoja hapa. Hata watu wakasema surat yawma'idhin, surat يومئذ سوره يمجا يومئذ سكويو يعني سوره القيامه سوره الحق سوره القارعه سوره الواقع سوره يومئذ سكويو يومئذ يومئذ واهيه فهي يومئذ واهيه بس هيو يوم بينغو يومئذ سكويو تكون واهيه وها بمعنى وهنا تمسما يعني تكون ضعيف يعني إيه يومئذ سكوهيو يتكوى ضعيفة مخلخلة كما أرابوا مجيتا معنا شنكزيما مخلخلة مهزوزة مسترخية ضعيفة يعني يرتمونيشا معنا قاني نمنا قاني بكوى بيسي. طيب كوانين يتكوى بيسي هكو السبب يوم مضبوطي واكا يجيبوا بيساسا نزيمك نسيما كتك آية بالي بالي هسيمانين. والسماء بنيناها بأيد والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. نمبينغو تميجينغا كونغوفو
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. يعني تميجينك خلقناها واتقناها وجعلناها سقفا للأرض. تميفانيا بينكو بيا كومبانجو سكافو كواجيلي أرضي إنو كينغ أرضي. والسماء بنيناها بأيد كونغوفو تميجينك وإنا لموسعون نتبوغتك كوي بانوا جنبويلي tizungumze karne 14 nyuma, na mtu asijua kuandika wala kusoma, ikiwa haya maneno si kutoka kwa Mwenyezi Mungu inakuwa nani basi? Biaidin, wengi mufasiri wanasema biquwatin wa qudratin adhima, kwa nguvu iliyokuwa adhim. Ikiwa mbingu imejengwa, antum ashaddu khalqan min sama, nyinyi mna maumbile gani yaliokuwa madhubuti? Ikiwa sije mbele yenu maji, milima na majabali na ardhi iliyokuwa madhubuti mbele yenu, vitu mnavyoona na nisi chochote selote, kefu mbingu. Basi anakuambia banainaha antum ashaddu khalqan min sama, banaha Mwenyezi Mungu amejenga. Kwa hivyo aya kama hii, wasama banainaha, maanake amejenga, na jengo lolote linakuwa kitu linakuwa madhubuti sana. Na halafu ukawasema aya nyingine, inna allaha yumsiku sama, umadhubuti wake na uzito wake Mwenyezi Mungu yumsiku sama. Inna Allaha yumsiku samawati wal ardha an tazula, Mwenyezi Mungu anazizuia mbingu na ardhi zisitoweke. Wala inzalata, na zikitoweka zikaondoka. In amsakahuna min ahadin ba'di, nani atakaweza kuzizuia yeyote yule baada yake Mwenyezi Mungu kwa atafanya hilo? Innahu kana haliman ghafura, Mwenyezi Mungu mpole na mwingi wa kughufira dhambi kwa watu wanaokataa utukufu wake, kwa watu wanaokataa uungu wake subhanahu wa ta'ala, kwa watu wanaopinga na kukataa kwamba hakuna Mungu, hakuna chochote, wasioamini kitu na wanaona mbele yao kila dalili na ishara ya kwamba vitu hivi vimetengenezwa wenyewe. Na tena Mwenyezi Mungu angelifanya hii ardhi ikidondoka ikaangukia, kuna maisha gani? Kitavurugwa kila kitu. Ikiwa majabali yatangolewa yavurugwe, vurugwa kama vumbi litawanyike kila pahala. Watakuni jibalu kalehni manfushi. Subhanallah. Halafu nasema tena katika aya nyingine, wayumsiku samaa antakaa ala al-ardhi, na naizuia ardhi sije kadondoka ikaangukia juu ardhi. Ila biidhni, itapotoka idhni yake siku ya kiyama, hapo wanshakati samaa. Hapa sura ukitizama hizi aya, faidha nufikha fi suri, utapopulizwa. Nani atakayepuliza si muhimu kama kile kitendo chenyewe kilipopulizwa. Yeyote atakayepuliza, muhimu nini natija kupulizwa, baragumu hilo mpulizo mmoja. Wa humilatil ardhu, na ardhi tabebwa, wa jibalu, na milima, alafu ipandishwe juu ipaishwe, alafu ivunjwe irushwe chini idondoke kwa nguvu mkubwa, mpigo mkubwa, kuvuruga vuruga kama vumbi. Faduka tadakatan wahida, humilat, tabebwa ardhi na milima yake. Fa yawmaidhi waqatil waqia. Halafu hajasema wanshukati sama, la, kasema haijachukua mfumo ni nufikha, mfumo mabniyu lil majhul, mfumo wa passive voice, amechukua mfumo mwingine ya wenyewe. Hizi mwanzo la yusama failuha, hajatajwa mtendaji wa kupulizwa wala ardhi kubebwa na pamoja na milima yake, lakini hapa ameji ni hiya anshakat, sio shukat, washukati samaa, lakini kwamba mwenyewe ambao Mwenyezi Mungu anaipa amri, ewe mbingu pasuka. Na ikiwa Mwenyezi Mungu anapotoa amri, haina nani atakayeweza kuzuia lisidondoke. Fa yawma idhin, na siku hiyo wakati wake, wanshakati sama, ardhi yenyewe itapasuka. Hajatumika mfumo kama mwanzo, lakini kitendo kinatokea wenyewe kwa wenyewe, bila shaka kwa amri min Allah. Na kuna yote chochote kilichoumbwa kinaweza kukataa amri kutoka kwake mwenyewe Mola muumbaji? Taban, hakuna. Kwa hivyo hapo utaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anapotueleza kwamba Mwenyezi Mungu atupoipa amri, ewe pasuka ardhi, mbingu, na mbingu zitapasuka. Tukio hizi mbalimbali zimetajwa kwanza kwa yale mambo ambayo tunayoona mbele yetu, faidha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardhu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida.
يتبوموليو أرضي نما جبالي كوبيبو حملت نينو حملت يحمل كوبيبا كيتو كيزيتو كوبيبا شجون كوبيبا شجون كون روا بالا باكي إنجيل كو أرضي بكياكي لا لكن يكون نمليما جبال مليما يوتي هيا يتنغوليو يا بيبو جو هبو يميجي كلا كيتو كيبريكا جو زيدي بس كو أنكو كواكي كنا كو كوكو زيدي هيا سكو هيو فيوميذي وقاس واقع هيا مبو دنياني حلفنا كجا سيمو يا جو ساسا وانشقت السماء بينكو يتجي باسوا ونيوه لا بلا شك كو امري حكونا كيومي تشوتي انا ويزا كو كتا وهل تستطيع السماء ان ترفض امر الامر انا ويزا كو كتا امري وني كو امريشا طبعا لا ويبو حابو تونا ويوم تشقق السماء سيكو تبو باسوكا عياني جيني تشقق ونيوين الذي يبسوه كنغوفو حتى يلينينو تشقق ونشا نمنغاني ولم يبسوه كنغوفو كنغوفو حابا وانشقت السماء نعيا نجين إذا السماء انشقت كتك سورة انشقاق إذا السماء انشقت وأذنت ربها وحقت نعا آيات سورة تاتو هزي كما نبوسيما مع علماء مفسرين كما سورة تاتو نكوبا إلي بيكتشا خاصة كليا بيكتشا كياما أهوالها يالي ما تكيو مكوبا مكوبا نتكيا كان سورة إذا الشمس كبرت جوا لتبو كسانيا كسانيا لكا زنغوشو زنغوشو لكا بونجوا بونجوا كلا كتو كتا بونجوا سماهم إذا الشمس كبرت وإذا النجوم انكدرت نانيوتا زكا بوكوتيكا زكا زيميكا مانغازاك وإذا الجبال سويرت نما جبال يتبو اندشوا نكونغوليوا نكوفرقوا نكوفونجوا حلفو نكوتي إذا السماء مشقت نعرضي مبينغو تبو باسوكا السماء شقت وأذنت ربها وحقت لنشكو إذنكم ملواك إن إذا حق لازم الحق يجينا كجتنا وحقت أن تشق تنشق نحق نلازم يجو كزيكو باسوكا كواكي نا إذا السماء انفطرت بيا نمبينغو تبو يتبو باسوكا باسوكا وإذا الكواكب انتثرت نكواكب نيوتا نا كلا كلا شكوا يوهوكو لتا تاوانيكا نا كوكوتيكا بوكوتيكا نا كوتاوانيكا كلا كيتو كتانغوكا بحالي باكي هي مبينكو كما تسنو منزي مونغو سما بنيناها تميجينغا نا أكاسيما كمبا مبينكو أميجينغا بأيدين كونغوو كذلك مزيمغا أميسيما نيني تميزويا يمسي كسما أنتزولا تمنزويا سيلونوكي نا أن تقع على الأرض إسيك أنقو كتيني كوني أرض يكاوما بمكوبوتنا مولا سبحانه وتعالى أن زويا يوتي هاي استوكزيه مباك السيكو لي كسولية كتوكزيه ويبقى الله سبحانه وتعالى أن أبسيما وانشقت السماء نمنا لفوجين ونمزمونكو نمنا قانيا لفوي تنجينيزا تنها جا تنجينيزا هي السماء kwa udongo, au mchanga, au simenti, au matufali, au kokoto, la wallahi, sama au kitizama universe, namna ilivyojengwa, wanasema, hawa tunasikia wazungu wenyewe wanaposema, katika wana science, wanasema universe hii, imetengenezwa kwa three types of substances. Haba naina hamnizimu wamejenga. Tafuteni amejenga kwa nini? Wanasema amejenga kwa normal matter. Ambapo ndio ina consist of atoms, ndio hizi atoms zake zinazofanya stars na planets pamoja na human beings na kila kitu kilichokuwa visible. Hizi visible vitu vyenye kuonekana vyote hivi, ma stars nini vyote unaviona hivyo. Wenyewe wana science wanasema proportion yake baina moja mpaka kumi, 10%, 1 to 10%. Mwingine akasema ni 5%. Tayari mwingine universe yote hii la kuna dark matter 25% wanasema na kuna dark energy ndio yenye kudominate kubwa ni 70%. Sasa haya yote haya na hizi clusters of galaxies ma galaxies sisi ardhi yetu iko katika solar system yetu ya jua letu tunaliona na majua yote chungu zima yaliyo nje huko stars mbalimbali zina form katika hii galaxy yetu. Alafu kuna clusters of galaxies chungu zima ambazo zinatoa x-rays kwa nguvu
Kwa nini? Kwa sababu na hii ndio inasababisha large quantity yake ikatoa high temperature gas. Gesi kubwa kubwa zinatoa. Na ukitizama wanasema hii ardhi iliyojengwa mizunguko majengo kwa nini? Iko imejengwa kwa normal matter na dark matter na dark energy. Wanasayansi watuambia. Sasa kwa hivyo ukitizama kuna four fundamental forces. Zile forces hasa ziko aina nne. Moja ndio hii gravity yetu hii ambayo tunasema kila kitu tunasema ni gravitational force. Gravitational force is the most familiar to us. Eh? Kwa hivyo gravity ni maana ya gravity. Gravity bi maana kwamba ile ni nguvu zenye kuvuta na kukamatana kama samaku, attractive force that draws two objects together. Objects mbili zikazivutwa kidogo. Ukizama ardhi yetu inavutwa na gravity na jua. Na planets nyingine zote zinavutwa na jua. Na yetu solar system yetu inavutwa katika galaxy yake Milky Way na galaxies nyingine na nyingine billions and billions and trillions of solar system zinavutwa katika nini? Katika galaxy yetu ya Milky Way. Na hii Milky Way ni moja katika galaxy, kuna clusters of galaxies, billions and trillions of galaxies ambazo zina make up universe. Na vitu vyote hivi substance zake zinafanya dark matter, dark energy na normal matter. Hizi zote huu mjengo ukitaka kuijua ni maana ya samaa bana inaha biaidin kwa samaa ndio maana yake rafaha, ameinua juu kwa umbali gani ameinua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi zote hizi ukitizama utaona kwamba haya yote haya katika kila moja imekamatana na kushikamana katika gravitational forces zilizokuwepo, ambazo kila moja inakwenda kwa speed yake na katika falaki yake, katika orbit yake, na inazunguka cosmic web. Imefanya kama net iliyokuwa imekamatana kabisa, nyavu. Hii ndio ulimwengu wote mzingo wa mjinga. Kullu shams la yakhruju an falaqi, kila jua, kila nyota haitoki katika njia yake. Mwenyezi Mungu aliyepangia kwa spidi yake na mwendo wake na kazi yake anayofanya. Hii ndio maana wasamaa bana ina habiaiti. Tumeijenga kwa nguvu zetu na akasema na tunaipanua waina la musiun. Hebu niambie matemperature makubwa kama hayo sinasababisha lazima ku expand na kupanuka? Basi haya ndio Mwenyezi Mungu hayote haya. Ukiafikiria ukubwa wake na utukufu wa vitu vyote hivi, halafu akwambia wanshaqatis samaa, pale pale mbingu yote itapasuka pasuka na nguvu zote hizo. Na ukisikia matemperature makubwa makubwa, maanake hizo forces mesema gravity ndio force ya mwanzo, lakini hasa fundamental forces ambayo ina control na kuendesha ulimwengu huu, hii universe yetu, kuna electromagnetism, kuna strong nuclear force na kuna weak nuclear force. Hizi new four forces, fundamental forces, ambayo ina govern na kuendesha hii universe yetu hii. The seen universe. Kenye sehemu nduchu, kenye kuonekana. Na madarubini yao na sayansi na jitihada kubwa wanaifanya kustaji ulimwengu wa juu yetu sisi, juu ya ardhi yetu. Wamegundua haya wanasema. Hebu niambie, haya yote hawajajua chochote, hawajaipa haki yake. Mwenyezi Mungu anaposema fala uqsim bi mawaqi' an-nujum, na hapa kwa zile locations of nujum, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, kiapo kikubwa la ungekuwa mnajua, lakini hamjui. Kama hata hiyo basi, Mwenyezi Mungu anaapa kwa locations of the stars, mawaqi' an-nujum, kwa sababu nyota hatuzioni kamwe ngo. Hapo tunapoona nyota zile, ujue kwamba tunaona nyota baada ya miaka kadha, kama si mamia ya miaka, maelfu ya miaka imeshapita mpaka mwangaza ufike kwenye jicho lako kwa spidi ya 300,000 kilometers per second ya mwangaza uliotoka kwenye nyota ile. Hebu niambie, kufikia kwako nyota iko so many light years away, muda gani imechukua? Wewe unaona hii location ilipokuwa pale, ilipotoka kwenye mwangaza ikafika jichoni mwangu, lakini hasa iko pale. Iko mbali sehemu nyingine, pengine nyingine zishatoweka, zishapasuka. Ndio Mwenyezi Mungu alivyosema farji al-basar hal tara min futur, hudona, kirejea tena kwa kutazama na kwa kuchunguza. Unaona kuna makosa yote, kuna upungufu wote, kuna maharibiko yote, la kila kitu, kila kitu. Kwa hivyo labda atakwambia mtu ambaye asiamini Mungu
kwamba vipi vipi tunaweza kujua kwamba ulimwengu upo, yupo Mungu anaye control vitu vyote hivi, ambayo tukaitoa amri siku hiyo kuiambia mbingu haya sasa ipasuka, kuwa dhaifu wahia wanshakat samaa fahiya yawmaidhin wahia, siku hiyo basi itakuwa dhaifu laini, haiwezi kujizuia tena nafsi yake. Naam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya mbalimbali, ikiwa A plus A equals to B na B equals to C, kwa hivyo O automatically itakuwa equal to C. A equals to B ndio unajua, na B equals to C unajua. Taibia A na C ni alaka, ndio hiyo utajua kwamba kuna kiama siku hiyo. Kimoja sawa na hichi, na cha pili sawa na cha tatu, kwa hivyo moja na tatu kwa sawa ni hivyo. Ikiwa aya zote, maelfu ya aya zilizokuja kuelezea namna gani ulimwengu huu ulivyoumbika, kwa hivyo kubali kwamba ulimwengu huu utatawanywa na kupasuka na kuvurugika na kila kitu kuondoka kama alivyosema Muumbaji. Hebu niambie, mtu gani anaweza kuweza hata kufikiria karne 14 nyuma akakwambia fala uksimu nawapa bima waqi nujum na locations of the nini nyota? Huwezi kusema bin nujum kwa sababu zioni nujum, unaona locations zake pahala zilipokuwekwa wakati huo, sehemu ambazo zilikuwa wakati mwangaza ulipotoka. Aniambie namna gani mbingu alivyoelezea, namna gani atajua mtu aliishi mwaka 1400 waenda la musiun tu katika kupanua ulimwengu, tena very high speed unazidi kupanuka. Sasa hii wamegundua sasa. Taibu nani anaweza kusema karne 1400, miaka 1400 nyuma, ikiwa si maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya ndio mwenye kuumba kila kitu. Stages ya mtoto kuzaliwa, kabla hajazaliwa, stage baada stage tumboni mwa mamake, embryology ilikuwa katika Qur'ani katika sehemu mbalimbali, dalili kubwa ya kuonesha maneno haya haijakuwa proven kwamba ni makosa, bali ndio kwanza kila siku anazidi kugundua ukweli wa aya za Qur'ani kuelezea stages of development katika embryo, embryo katika tumbo la mama, subhanallah, na mengi mengineyo, bahari namna gani kwamba zikutani, mambo kadha wa kadha Qur'ani imetaja katika ilmu ya science ya kila aina, ikiwa katika mapepo, ikiwa maji, ikiwa katika kumbwa binadamu, tumeumba kila kitu min ma wa khalaqna min al-ma'i kulla shay'in hayy, na mengi mengineyo. Utasema nini, utaacha nini? Dalili zote hazitoshi kuonesha kwamba haya maneno yamesemwa na Muumbaji? Tabaan natosha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inshaqqatis sama, na mbingu itakupasuka, fahiya yawmaidhin wahiya, itakuwa nyepesi, haiwezi kuzuia chochote. Hebu niambie, mbingu madhubuti? Zamani tulikuwa tunafikiria unapita kwenye ndege ndogo, mfano unaona unapita kwenye mawingu, ndege inatikisika, ule mtikisiko tu ule unahisi kwamba kumbe tunaona mawingu yanaelea juu, tukikaa kwenye ardhi tukitazama juu unaona kama ni mepesi. La, wallahi mazito kulikweli tena. Na inavyosababisha turbulence, unapopanda hata ndege kubwa inapotikisika juu katika unapokwenda thousands of meters au feet away, namna gani mawingu yanavyokuwa mazito. Sahaba thiqal, aya imetaja mbingu, wayunshi sahaba thiqal, anaziumba yeye hizi haya mawingu yalikuwa mazito. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wanshakati sama fahiya yawmaidhin wahiya, na mbingu ndio pasuka siku hiyo, basi utaiona yawmaidhin siku hiyo wahiya, nyepesi kabisa, laini. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.